this event with Siala Institute. There is an event that is coming on Sunday, tomorrow, 17th of November 2024. It is a global event called World Day of Remembrance for Road Traffic Victims. I know each one of us here has either directly or indirectly affected by the issue of road crashes. So that day we remember those who we lost through road accidents. We support the victims that were able to survive, and also we act at individual level to ensure tutazingatia mambo ya usalama barabarani mara kwa mara. Sio itakuwa sawa? And the institution, I want to take this opportunity to thank also the administration and the students for showing up and for ensuring that we undertake this event as Siala Institute. We don't take it for granted. Pia tutakuwa na shughuli ya upanzi ya miti venye mumeelezewa. It is also, we know that miti ni uhai, sindio? Na ni muhimu na pia ni agenda ya serikali kuu tuhakikishe kwamba tumefanya upanzi ya miti ili tuweze kuwa na afya njema na environment nzuri. Kwa hivyo, kwa hayo machache na mengi, I know we'll be able to talk and give speeches tomorrow, and we'll have a whole program led by the institution administration. Yangu ni kusema asanteni sana. The organizers will guide us in terms of the tree planting. Ndio tuweze kumaliza shughuli ya leo, kisha kesho tuweze kwa undertake the main event. I have a team from NTSA. Maybe if they can introduce themselves, where they the department, and then we get into the tree planting session. Good morning, all. Licensing department. Good morning, all. Good morning. I'm Kimani Eric. I'm a road safety officer, NTSA, based in Kisii. Good morning. My name is Joshua Manduku, NTSA Kisii. Thank you. Nitarudisha kwa administration watuongoze kutoka hapo tuweze kupanda miti, na tafadhali naomba tu, kwa sababu hii miti inafaa kwa institution na wale watumiaji wa hapa. Kwa hivyo tukipanda tunahakikisha we plant and we grow, si ndio? Thank you very much. Umine hai, unaweza kuwa unatoa minus kwa uhai ya hii miti kama utapanda na hiyo katasi. Ndio. Make sure you support na mchanga kidogo na kama fina maji kidogo. Water. Hakikisha umetoa hiyo juala, eh? Najua mimi ni watu wa kulima. Sisi kama mimi mtu huko kutoka na vita mahali miti napatana naye kilomita 20. Bado najua kupanda. I don't expect somebody from South Nyanza. So kila mtu ashike simu yake. Ndio yangu mimi. Masai na tukukuze. Najua mambo ya ng'ombe. Eric next. Ni anajaribu. Ndio. Naweka kando. And then we'll pick them. Yes. Na tutunyunyizie maji hizi miti. Nadhani hapo kuna already it's a wetland, eh? Hiyo ingine, hiyo water can lete huko. Yes. Cheki, zunguka hivi, nishikiwe. Okay.
Thank you very much for heeding to the call to make this exercise that we had today be a success. I thank those who got the call and then came for this activity. We have planted 100 eucalyptus trees on this ground right now, and because of the weather condition this time, I hope with a little watering that has been done on them and the weather condition, which is, I think there will be, we are still experiencing some rain, I believe that they will pick up. So maybe I would urge all of us sometimes, even if you are not assigned the area that you have planted, if you find time, even over the weekend or something like that, when you are free, even not necessarily this term, even next term, if you find time when you are free, even over the weekend, you can come and at least weed, take care of at least one or two. If we do that, then we will ensure that all of them grow. We should not only be planting, but we should ensure that the trees that we plant grow. Otherwise, thank you very much. As we had been told, as we all of us know, that today is a pre event of tomorrow. Tomorrow will be the main event in which we'll even have some procedures. And Mwalimu has talked about it. For me, it's just to take this time as we gear up to the World Day of Remembrance for Road Traffic Victims tomorrow, because all of us are road users. Sindio? At any given time, we are all road users, and we have categories of road users. You can be a pedestrian, and that is the most affected category of road user, according to the statistics, because we are talking about 4,000 lives that we are losing in a year. So, kama wanafunzi, walimu, most of the time, our mode of transport hapa, najua ni boda boda, ama watu wanatembea from where they are living. Sindio? Please make sure, because we say road safety is a shared responsibility, and it starts with you. Sindio? So make sure from time to time, you always observe the traffic rules. Kama unatumia boda boda, tafadhali hiyo helmet inaokoa maisha yako. It gives 50% chances of survival. Kama ile mtu amevaa helmet ama yule amepata ajali ukiwa hujawekelea helmet kwa kichwa, there is totally a different dynamics. Na nyinyi wenyewe mko mmeshuhudia, tukitembea pale hospitali tunaona a whole wing that is reserved for fatalities and injuries arising from boda boda, sindio? Tunajua it's a good mode of transport, cheap, and maybe they can also get into the interior of the community. They play a very vital role in terms of connectivity and mode of transport. Nevertheless, we always need to take care of ourselves. Tuweze kuongea na wale wanatuendesha, tuvae helmet, na tuzungumze, na tusibebwe tukiwa watu wengi. Napata mara kwa mara wanafunzi wa university ama colleges, mumepiga sherehe, mfuko kidogo imetoboka, mnaanza kumwambia mtu ya bodaboda tubebe tukiwa watu watano, ni hatari. How many billion passengers are supposed to be on that boda? By show of hand, only one. Sindio? Rider na billion passenger. Labda kama ni mtoto mwenye ako miaka 13 na kwenda chini, ashikiliwe katikati ya rider na. Kwa hivyo ukienda zaidi ya mtu mmoja kama billion passenger, tayari umesha vunja sheria ya trafiki, sheria ya NTSA, na pia wewe unahatarisha maisha yako. Kwa sababu hii maisha ni yako, sindio? Na inahitajika mara kwa mara ukumbuke kwamba wewe mwenyewe uko na jukumu. Kama mwanadamu, wakati unatumia barabara zetu, unahakikisha kwamba you are responsible road user. I'm Duke Mukaya Philip. I'm a student council leader. Okay, our visitors, deputy principals, fellow members. Good morning. Good afternoon. Good afternoon. Tumeshukuru sana kwa kutembelea. Actually, it's a very good role you have shown to us.
us, like most of unasema it pedestrian, sisi wenye tunatembea kando kando ya barabara tunaumia accidents, ile machukumu tunaambiwa, those that little advice yenye tunapewa acha tuzingatia. Hata wewe mwenye unaenda sherehe, mnapanda nduthi watu 10, watu 5, mnafinyana, please, life ni yako, zingatia, then life will be smooth. Kwa hii miti tumepanda, tuta make sure hii miti ime grow vizuri, tutanyunyizia maji with the help of the administration, then everything will be well. Thank you. From NTSA, the administration, the trainers present, and our students, good afternoon. So mine is just to say thank you for the NTSA people who have come to help us plant the trees. As you can see, when you look around, there are trees which have already been planted, but it was not the last planting. We are still planting them, and we are glad that the trees that we planted, they are picked up. So it is our responsibility to make sure that the ones that have been planted today, they also pick up like the others, and let us grow them to a place where they can continue to grow and help us in the future. So on road safety, we are glad that the NTSA people are here, and actually it is a good thing to remember the victims. So as we remember the victims, we ignite something inside ourselves that we are supposed to take care of our lives and also the lives of other people using the road. So NTSA, thank you so much. The administration, we also thank you so much. And the students, we also thank you for being here, because we know that others are out, but you people, you have taken your time to be here. The trainers who are here, we also know that you are supposed to be resting, but you took this day, took up the day and made it successful. So thank you. My name is Susie Mulindi, a trainer of this institution. Thank you. Yala Institute. Wanafunzi na walimu kuhakikisha kwamba tunapitisha ujumbe ya road safety mara kwa mara, na tunashukuru kwa wakati wenu. Naomba kwa moyo mkunjufu, tafadhalini, kwa sababu the services has been brought closer to you. I have said in the past, all of us have been affected either directly or indirectly by the matter of road crashes. This is a global problem, it is a national problem, and we need to take our space. So kesho, vinyo mwalimu ameongea hapa, deputy principal, tuungane, tusikie vile tutaambiwa pale, na pia ikue changamoto, kila mmoja achukue hatua ya kuhakikisha kwamba, kama ulikuwa una bodaboda yako, unaendesha bila helmet, ama unaendesha ukiwa umepiga mavitu zako kidogo, unaibukana nayo, unakuwa unawajibika. Na nashukuru kwa wakati wenu, tutazidi kuzungumza, tuongee mara kwa mara kuhusu mambo ya usalama barabarani. Asanteni sana. Hapo ndo tutafikia kikomo, na nashukuru kwa wakati wenu. Tuhakikishe kwamba ile miti tumepanda vile nyuma mwalimu amesema, tunyunyizie maji kwa wale watapewa, ili itunufaishe sisi na jamii kwa jumla. Asanteni sana. Thank you very much. Makofi yangu iko wapi? Aya. Shukrani.